Tutambulisha majina. Kwa majina naitwa Janet Nasiali. Mimi ni member wa Mani Udili. Nimefurahia sana kuona hii mchezo. Na ni mara ya kwanza mimi kuja hapa. Na nimefurahia sana ikiwa mafans tunaweza shikana. Mimi mzee lakini nafurahia sana. Nini mekufurahisha zaidi kwa mchezo huko ndani? Wachezaji wanacheza vizuri wanaonana. Kwa mpira wanaonana vizuri. Sawa, asante.